Jumatano ya Oktoba 29 mwaka 2025 inabaki kuwa siku yenye kumbukumbu miongoni mwa Watanzania, kwani pamoja na kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa Tanzania, lakini wapo wananchi waliopata madhila mbalimbali ikiwamo kujeruhiwa na kupotea, huku wengine wakiharibiwa mali zao katika majiji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya. Pia katika mikoa ya Shinyanga, Geita, Songwe, Ruvuma, Mara, Dodoma, Kilimanjaro na Iringa, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi nchini. Kampuni ya Lake Oil Group ni miongoni mwa kampuni inayomilikiwa na Mtanzania mzawa, ilikumbwa na athari hasi, kwani vurugu hizo zilisababisha kuharibiwa na hata kuchoma moto kwa baadhi ya rasilimali zake. Mkurugenzi wa uendeshaji wa Lake Oil Group, Steven Mtemi, ameelezea namna walivyoathirika na vurugu hizo, huku akitoa pole kwa wananchi walioathirika kwa namna moja ama nyingine. Kwa tunapenda kutoa pole kwa watu wote ambao wameathirika na mikusanyiko ama vurugu zilizotokea. Napenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na hili swala ambalo kwa kiasi kikubwa watu wengi ambao tumesikia sisi mitaani, taarifa kwenye mitandao na mitaani, watu wengi wanahusisha kampuni ya Lake Oil na wanasiasa katika umiliki. Na hili tumelisikia kwamba ndilo lilopelekea wale washambuliaji wengi kufanya fujo na kuvamia mali na kuharibu kwa nia ya kuwafikia wanasiasa. Lakini kimsingi tunaomba ieleweke kwa Tanzania wote kwamba kampuni ya Lake Oil ni mali ya Mtanzania mzawa anaitwa Ali Awadhi, na hana mahusiano yoyote wala hana uhusiano wa aina yoyote ule na wanasiasa ambao wanawataja. Na si kweli kwamba kampuni ya Lake Oil inamilikiwa na wanasiasa au wana sehemu ya umiliki katika kampuni. Hii ni kampuni yake mwenyewe na amekuwa akijenga, na sisi wengine wafanyakazi wake wa zaidi ya miaka 16 hivi sasa tunafanya kazi hapa. Tumekuwa ni mashuhuda wakubwa wa kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma usiku na mchana, na tumefanya kazi kwa muda mrefu. Tumekuwa tukishuhudia kampuni ikikua kidogo kidogo kuanzia chini mpaka tulipofikia hapa. Kwa haya ni matunda kufanya kazi kwa nguvu na kwa bidii. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wanapokuwa wanadai haki zao ambazo sisi hatuwezi kuingilia kwa namna ambavyo wanaifanya, lakini sio haki kuhukumu ama kuharibu mali za kampuni ya Lake Oil kwa kutegemea kwamba ama kwa kuamini kwamba ni mali za wanasiasa. Sio haki. Hawatutendei haki, hasa sisi ambao ni wafanyakazi ambao tunafanya kazi kwenye kampuni kwa muda mrefu na tuna mchango wetu mkubwa, na mpaka sasa kampuni yetu inafanya kazi zaidi ya 8,000 ambapo asilimia kubwa ni Watanzania. Na kwa uchache tu vituo ambavyo vimechomwa moto takriban 38 vinafanya kazi zaidi ya 300 ambao wote wapo nje ya kazi sasa hivi. Tumewapatia likizo bila malipo mpaka pale vituo vitakavyotengenezwa upya na vianze kazi. Kwa hiyo madhara ya kuhusisha siasa na biashara ya mtu ambaye amejenga kwa mapenzi yake, kwa uzalendo, kwa faida ya nchi yake na wananchi pia, kwa kutoa ajira nyingi kwa vijana, sio sawa sawa kwenda kuchoma kwa kuhusisha na umiliki wake na wanasiasa. Kwa tunaendelea kutoa wito, tunaomba imani hiyo isiwepo, kwa sababu hakuna ukweli wa aina yoyote ile. Na muda utakapofika, atakapopata nafasi, mmiliki mwenyewe ndugu Ali Awadhi atatoka mbele ya watu na kujieleza, na ataeleza kwa urefu namna ambavyo amepambana kwa muda mrefu na kuikuza na kuitengeneza kampuni yake. Kwa hiyo tunawasihi watu waache kufanya uharibifu katika vituo vya Lake Oil, kwa sababu madhara ambayo tunayapata sisi wafanyakazi ni makubwa. Tuna wafanyakazi wetu wa chini ambao ni pump attendants wengi ambao nao pia wana ndugu zao ambao wanategemea, wanaathirika, hawana kazi hivi sasa. Kwa tunaomba sana, na pia sisi tunauza nishati ya mafuta na gesi ambao ni nishati ambao ni hatarishi. Uchomaji wa moto pia sio salama. Inapotokea milipuko inaweza kusababisha vifo na maafa kwa watu wengine ambao wapo karibu, ambao hawana hatia wala sio sehemu ya hicho wanachokifanya. Vijana bado wameshaaminishwa kwamba wanasiasa wanahusika na umiliki wa kampuni na ndio maana wanafanya hivyo, lakini si kweli. Watu wengi ni mashuhuda, sisi ni mashuhuda. Kampuni ya Lake Oil inafanya kazi wengi wa Tanzania, kila mtu anajua jinsi tunavyofanya kazi na mmiliki wake mwenyewe jinsi anavyofanya kazi na kupambana usiku na mchana. Lakini pia tunaomba sana taarifa hii ifike kwa watu wengi kwamba sisi ni Watanzania, tunafanya biashara ya kihalali na wafanyakazi wengi ambao ni Watanzania wanafaidika na uwepo wa kampuni hii.